Asante sana ndugu yangu. Wenzangu. Wamwingi. Leo hii nimekuja hapa kwenye mwingi kwa ukaribisho wa ndugu yangu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni pate vile wa Wiper na ambaye pia vile mnajua ni mwanachama mmoja wa kiti cha kubwa wa chama chetu cha nini Azimio. Sisi mnajua hivyo. Sasa rafiki ya kukuita si lazima kuja utimize yale amekuitia. So ameniita amenialika tuje tuombe pamoja na pia tushirikiane pamoja kumaliza kanisa la Full Gospel Church ambalo liko hapa Mwingi. So tumeshinda huko, tumeomba Mungu, tumesikia wanasiasa wenye wote wakiongea, wameongea mambo makali makali, nisitaki kurudia, najua watasema wenyewe yao, kila mtu na yake, lakini furaha yangu ni ya kwamba walikuwa na umoja na walikuwa wanasema umuhimu ya kuwa pamoja na kusimama pamoja kama Wakenya. Na mnajua mimi hiyo ndio ilikuwa gospel yangu, umoja wa Wakenya. Tukatae kugawanywa kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi sijui ya tajiri na maskini. Sisi tunataka Wakenya wawe kitu kimoja na kila Mkenya ako na pahali yake, ama ni namna gani? Lakini umoja unaanza na nani? Na viongozi. Na ndipo tunafurahia tukiona viongozi wenu wakiwa pamoja. Wengi wametoka upande wa Makueni, wengi wametoka upande wa Machakos, viongozi wa hapo Kitui, na wote wanahubiri kitu kimoja, umoja, umoja, umoja. Na mimi hiyo ndio mimi nahubiri pia, si ndio? Mimi siasa zangu ziliisha. Sasa tangu tu nikusema mimi naombea Kenya, mimi naombea nchi yetu, lakini naiombea sana na naombea umoja. Sisi tuko nyumba moja na mshika kwa nini? Watu wako nyumba moja, kwani hii inamaanisha namna gani? Ama inamaanisha namna gani? Si tuko pamoja? Ni wangapi wanataka tuwe tuendelee kuwa pamoja na kushirikiana pamoja? Si ni hivyo? Ndiyo. Na kazi ya kiongozi sio kujitetea tumbo yake, kazi ya kiongozi ni kutetea maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na pahali ambapo